Huyu ndio waziri wa ulinzi usalama wa nchi. Huyu ni waziri wa biashara. Huyu ni waziri wa defense. Ndio mtu ya pesa. Huyu ni attorney general. Huyu ni waziri wa East Africa. Huyu ni waziri wa barabara. Huyu ndio gavana wa Nairobi. Huyu ndio head of public service. Huyu ndio waziri wa ulinzi usalama wa nchi. Huyu ni waziri wa biashara. Huyu ni waziri wa defense. Ndio mtu ya pesa. Huyu ni attorney general. Huyu ni waziri wa East Africa. Huyu ni waziri wa barabara. Huyu ndio gavana wa Nairobi. Huyu ndio head of public service.
So karibu sana Kenya. Those signing are Dr. Okasai Opolot, Minister of State for Energy, Uganda, Mr. Mohamed Liban, PS, Principal Secretary, Petroleum Kenya, and we'll also have Ms. Proskovia Nabanja, CEO, Uganda National Oil Limited, also sign. We can clap for them, or for us. And after that, I'll request that you kindly take your seats.